Yes, habari yako binafsi, karibu tena kwenye Cliff Tale update. Mimi naitwa Moti Cliff eh. Some of the top comedians in Kenya kwa sahi ni Vinnie Baite, tunaenda Mulamwa pia, but na wengine kibao. But for today nataka tuangazie sana na tupige story, tuachambue about Vinnie Baite na kidogo labda Mulamwa, but story sana about Vinnie alitrend sana na story za jaba eh, comedy yake about story za jaba. Na some days back Mulamwa tuliona alijoin Milele FM kama co-host. Na sasa Vinnie Baite pia naye ameenda kwenye mtandao wake wa Instagram akapost a certain video clip eh, akisema yeye ni host in Milele FM. Na akaeka ile logo yake, anapenda sana kuitumia, uwezi elewa. So tunaelewa media na media houses ni competition, na popote pana competition basi jua kuna biashara inaendelea eh. Na Konki Mulamwa na Vinnie Baite, hao ni washikaji wawili wako na influence sana ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii. So it's like water boosts sana Milele FM, na Milele FM iko kwenye kiwango kingine because mashabiki wao labda wengi watakuwa wanasikiliza Milele FM, wajue bana Vinnie anaongea nini huko, Mulamwa anaongea pia nini huko na vitu kama hivyo. So for now Vinnie Baite ako Milele FM kama host eh, na pia mafans wameenda kwenye comment section wakamcommentia, wakamwambia big up sana Bigi, mwamba akafanya sawa, ametisha kinoma noma, in which it's a good thing because hiyo it's a move eh, Mulamwa na Vinnie Baite wamefanya move to forward. I don't know your take about it. Tukiangalia pia ni watu tunaweza sema wajasomea media law eh, na ethics na vitu vya aina hivyo. So atujui vipi according to that, ama watakuwa na mshikaji amesomea media na vitu vya aina hivyo. You may have a different idea about it. Drop your comment on the comment section. Mimi naitwa Moti Cliff, reporter wa Cliff Tale update. Subscribe kama bado, and guys, meet you in the next one. Bye bye for now.